Sema chenye utasema lakini usichanganye present na past tense. Iite kenye utaite lakini si spoken word when present continuous tense. Kama bado janotis hakuna full stop at the end of the sentence. There is word at the beginning, end and the middle of the sentence. Omnipresent God is word, you don't have to invite him here, you are in his presence. For all the lines I kill in this peace moment of silence. Ironic, ukikommit mad utakuwa charged na life sentence. Juu tulipiga hadi shows za 20 bob. Thanks to our fans, wenye walibabika sana walitoka nje na wakalipa tena. Wenye walibelieve in us waliclap kwa wafunza kusnap, wakakuwa carried away with the moment, wakasahau wakaclap tena. Wenye wako believe in us mbali tumefika pia sahii watasema ni bahati tena. Siku hizi tunatoa ngoma wanakuja kutuconsult, tunawaambia boss reduce bass alafu uimbe tena. Juu tuko na fan base na kwaya na tukimaliza wanadai round 2 tuimbe tena. Sanaa hailipi. Pesa kwa mfukoni mwa watu wale wajanja zaidi wanatembea na plastic cash. Fake friends na plastic smiles, straight girls na plastic calves. Environment na bebo fala na plastic bugs, yes we can. Those who don't believe walk around with plastic cans. Apart from cock, my cock, mtani wanna cock my plastic guns. In this journey I've realized, losing someone you had is sad. Thinking you lost someone you never had is absurd. Kama nimekukasirisha, relax. Juu hata wazimu wakikasirika, yeah, you turn mad. Hey, Vasquez. Yes, man. Turn the bus. Ongeza voice yako hapo Vasquez. Yeah. So nipe muda na sikio nikueleze mambo kwa kina, cause it's my turn. Progress is about making a step each day, but in case ufanye mambo na yasifaulu, si necessary you are wrong turn. Understanding nature is also by knowing what lies up and behind you before you turn. Just like Isaac the scientist alipofeel with your apple aka discover a new turn. Right now naishi kwa intersection ya past na future kama ukurasa ya kitabu before ni turn. Attention to all former scout members, cause this moment I'm talking about turn. Yo. Najua technology imefanya communication with the best skill, however I need no one's number but neza have your eye contact. Wakati naandika verse, mi send my brain ya be ears concentrate na hands coordinate, so in short mi brain tumor. Wanasema asoba sa judge, mi nishaiona judge soba mwenye na make decisions za kimuratina. Nishaiona father kimpanando the Zaren siku ya Valentine akimplead wende for a dinner. Nishaisikia incidences za nameless kupita interview, yet CV zake hazina majina. Afadhali kuishi na watu kuliko binadamu wenye fitina, cause hata ubaisa supermarket watasema si mpya juu iko na second hand. Silence na cops zina share one thing in common, zote ziko on arrest. So kati ya criminal na msemi dosi chini ya mti, nani hapo under arrest? I'm artistically sent, ndio maana nafanya sanaa kwa hii dunia, cause my father had in heaven. Yeah. Hey, Willy Oyeman, a once person, yeah, ladies and gentlemen. And Willy, yeah, there's something out. Because it is a skill and a development. Yes. Yeah. So sometimes tunapatanga hadi, ujamana mabeshi, na cartoon kama una. Eh, lakini spend hiyo kitu sana. Juu wanajaribu kumsee nafikiria uko serious. Yes. So na prefer kazi ni kazi, na conversation normal ni conversation normal. Yes. Juu hata ukiwa na manzi yako kishindo kimchapie marai mtandaoni, usee yuko serious. You've decided to incorporate spoken word, yeah, and music. Yeah. Like unafanya music na spoken word pamoja inakuwa ni ngoma kabisa. Why did you decide to do that? Because we want spoken word poetry in our industry. Yes. So many people are not paying attention to spoken word. Yes. Because they say music can take you where words can't. Mm-hmm. But we want to take word where music wants to come along. Mm-hmm. Yeah, because I know of a few people who do that. Yeah. We have someone like Juliani. Kabisa. He does that. We have at the band. Yeah. We want to incorporate spoken word na. We have kina Mufasa. True. Who is this other guy? Teardrops. Yes, Teardrops. Pia anafanya vitu kama hizo. So it's like you are creating a brand ya